Maisha yana changamoto katika kila hatua ya mafanikio. Lakini unapokuwa na benki na ukujali kama wanafamilia, mambo huwa shwari kabisa. Nimefanikiwa kudabu matumaini na sasa nina uhakika wa kuvuka malengo ya biashara yangu ya kufikia wateja wengi zaidi. Wazazi wangu wananijali sana. Wamenidabu kwa kunifungulia akaunti ya Young Savers ya benki ya INM. Nataka kusoma mpaka chuo kikuu na kutimiza ndoto zangu za kuwa wakili msomi. Nilifurahi sana siku nilipopata mshahara wangu wa kwanza. Lakini furaha yangu imekuwa double baada ya kukuta INM Bank wameudabu mshahara wangu mara mbili zaidi. Yaani hii kwangu ni zaidi ya benki, ni familia yangu. Double na benki ya INM inayokupa mara mbili ya kiasi cha akiba kilichopo katika akaunti yako. Fungua akaunti ya akiba, biashara, mshahara au akaunti ya mtoto ya Young Savers na uwe mmoja kati ya washindi watano wa kila mwezi kwa miezi mitatu. Kwa maelezo zaidi tembelea tawi la benki ya INM lililo karibu nawe. Vigezo na masharti kuzingatiwa. INM Bank, utafurahia utofauti.